Haya, Faridi Musa Malik. Faridi Musa atakupitisha mpira. Nakataliwa na anafanywa madhambi moja kwa moja. Onesha kadi ya njano. Okay, yuko pale pale chini anamwambia nyanyuka tu. Hiyo utakutana nayo. Kadi ya njano kwa Vedatus Muhambi. Mlinzi wa muda mrefu wa Tanzania Prisons alifanya madhambi kwa Faridi Musa Malik. Free kick inachongwa kuelekezwa Mtibwa Sugar. Wachezaji wanne wamejipanga pale huko. Faruk Shikalo kaendelea kutoa maelekezo ya wajipange. Juma Shaban! Soda ya Bemba! Batman Juma Shaban! Free kick ya viwango kweli kweli. Imejia katika nyavu ya Mtibwa Sugar. Welcome Dar es Salaam. Amesalimiwa mbali. Amesalimiwa kutoka mbali kweli kweli. Wananchi wenyewe wanafurahi. Juma Shaban. Fantastic mission. Ilianza hapa Vedastus Muhambi. Madhambi aliyafanya alafu Juma Shaban akaisafirisha kutoka DRC. Ikavuka Kenya ikaingia wavuni. Faruk Shikalo kajitahidi kuruka wapi? Ameshindwa kabisa. Ameshindwa kabisa mpaka sasa. Vedastus Muhambi kaitambaliza chini chini lakini imeenda kwa upinzani. Kibwana. Niacho moja ile kwa Faridi Musa Malik kampitisha mpira katika nafasi Fisto Mayele. Mayele Fisto Kalala. Endelea kusogea tena na mpira Fisto Mayele. Mayele Fisto! Mtumbadi. Fisto Kalala Mayele. Kama mvua tu kila mwaka lazima itanyesha. Haya, anataka kuwatoa ubaridi sasa. Mashabiki wa Young Africans. Ya kwanza tayari, ya pili tayari. Na ya tatu ni hiyo hapo. Muda wa kutetema, wanatetema wote. Fisto Kalala Mayele. Na njiwa ameachiwa pia. Wananchi wanangara. Wananchi wanatakata. High table. Kila mmoja na lake, kila mmoja anazungumza lake. Tazama namna ambavyo alikokota mpira ule. One man show. Akamaliza pia na Kasen Ponela. Akaweka mpira katika wavu. Mayele Fisto. Faruk Shikalo. Kalala upande wa kulia, mali imepita upande wa kushoto. Hii nayo imetoka DRC ikapita Kenya. Ukajia katika nyavu za Tanzania Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Fisto Mayele amefanya kile ambacho alikitanguliza kukifanya Juma Shaban kwa maana ya kuweka mpira katika wavu. Na hapa kama ilivyoada Fisto anatetema tena. Fisto Mayele anaendelea kufanya kile ambacho huwa anakifanya mara zote. Kama atapoteza Mtibwa katika mchezo huu utakuwa mchezo wa tano mfululizo wanapoteza dhidi ya Yanga. Kibwana Shomari kwa Clement Mzize. Clement mali inaweko katika njia ile. Katika nafasi na kakambani ni Stefan Aziziki. Walisema afanyi, walisema afungi. Huyu hapa mwamba kutoka Burkina Faso amepeleka tabasamu kwa rais wa Young Africans. Bao ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu mno. Aziziki Stefan kutoka Chunya Mbeya akiwa na furahi kweli kweli miongoni mwa mashabiki wakubwa Young Africans. Tazama mpira ulivyonyoshwa. Na Stefan Aziziki alipasia tu net. Ni kweli ya kufunga lakini anapofunga tazama distance ya eneo ambalo anapasia mpira katika wavu. Na umemzidi Faruk Shikalo mara hii imetoka Burkina Faso.